origin from Smart Buy Hypermarket. Funji mpanji mpanji funji. Hii ndo tabu ya kupenda ambapo wewe upendwi. Kwa hiyo mnasafirisha. Kwa nini wewe nini babu? Wewe nini bibi? Smart Buy woye. Oh yeah. Ngogo hizi unazijua? Mhm. Hizi nzuri. Tunaweza kaweka na bamia. Sasa wakati mwingine wakijaga Wahindi wanatuaga hapo. Sasa hizi ili wajue kama hizi ni kali au la, unachukua kata moja jichoni. Wakitoka machozi wanajua kali wanaweka. Kwenye uyoga hapa unaweza ukafeel kwa sababu kuna mingine sumu, mingine ndio inalika. Sasa unaweza kujua watu wametuwekea tu. Lakini hizi kwa hivyo. Situmiagi bwana. Unajua kupika. Hii ni ufundi wake hii. Aha. Makubwa. Stikui stagi. Wala nchikui hichi hapa. Hichi kinatosha. Alafu kumbuka mke wangu mara mwisho kuja hapa ujue pakua hivi. Tena naona wameleta mzigo mpya. Na hiyo kwa sababu wasijaje muda mrefu hapa. Sema mume wangu mimi supermarket naipenda. Ah, alafu hii si kwa sababu kwanza na vitu vingi sana vya majumbani. Na bei zao pia ni rahisi. Mm. Pemba? Ah, Pemba hizo kwepo hapa. Alafu mke wangu unanitesa. Mimba ubebe wewe udongo nile mimi. Hapo mimi ndo napoumia kusema kule kwa nako. Unaona eh? Mablichi. Bonge vipi? Safi vipi? Kwema. Uko dunia? Nipo. Eh bwana samahani. Hivi ule ndugu yangu mfupi hivi bali kipara na midevu hivi. Bado yupo hapa? Ah, yule hayupo. Kisa yule hayupo. Alishatimuliwaga hapa muda tu. Shida nini? Yaani yule tabia yake ya kuchukua mafuta na paka kwenye upala mpaka anakuja kuchukua maparachichi bosi alishamtimua. Hey. Mrefu tu. Nimekuwa hayo? Ah, yule hayupo hapa. Tabia hizi za kipara. Aya, samofi. Bwana samofi. Kipara. Mtu ya watu. Ndiyo. Nyumbu. Mimi mwenyewe. Msaulifu mkubwa. Niambie ndugu yangu. Bwana, zama siku. Upo? Nipo. Aya. Sema shida yako nini? Wenzako wanakuwa kwenda juu, wewe unazidi kuwa kwenda chini. Ha? Umeanza kunioshea. Aya. Wewe mbona hujasahau tabia yako? Yaani wewe hujaachaga mpaka leo tabia yako kupeleka kama demu zako kwa surprise supermarket. Kitu tu. Mke wangu. Mzoe huyu sebangu bwana. Sema ukimpiga tu utani na rudishia hapo hapo. Kibonge vipi? Eh bosi. Nenda sema yako sasa hivi. Huko. Ah huko huko huko. Huko. Bwana na wewe umeitwa bosi? Bwana. Mpo achache nini? Ndio. Acha mambo yako. Wifi. Mzoe. Tuzoe ndo tabia yetu. Wewe nenda bwana. Unasubiri nini? Kikao. Naomba limao, maana sasa chafu kidogo. Naona mnasaidiana. Tuna safari inavompelekesha. Wewe muache aseme. Anatoa siri, wewe unatoa siri, wewe unataka atakuwa ananipigia hiyo fuku yake. Yaani mwezi anaweza kaamka usiku akalia mwenyewe au akaomba nusu elfu yake kwa bachana. Naona mruhusu. Ah, mama, ndo maana mimi mwanzo naachika bwana. Eh. Umesikia nimeitwa. Eh, sawa. Tuwasiliane. Sasa? Eh, tuwasiliane. Tuwasiliane. Unajua mimi sina namba yako kwanza? Eh? Aya nipe. Leo unampa silaha zake. Sasa nitangata na meno. Sina kisu. Takula hivyo hivyo. Kabuza. Sasa mwenzio kazimio. Nani? Samboy. Hiyo siri yako bwana. Da. Na polisi? Ah, usimwambie mtu. Sisi ndo twende tukamwangalia huko tunaenda wapi sasa? Isa mwezi 40.
Hivyo kijana unafikiri mimi nitaweka hela hapo? Sakiti bobo au? Ah, itakuwa ile ile moja usi. Hem toka, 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 toka huko. Toka, toka. Toka. Toka bwana simama huko, sinjoka naangalia hivyo simama huko. Bana kila siku tunacheka cheka na watu wananifugia fugia manyoya. Wewe yako hii na wewe yako hii. Ah ah, sasa bosi mimi kosa langu liko wapi? Huyu mwenzako nimemsimamisha kazi na wewe umepandishwa cheo kwenye idara yako. Bosi tazama, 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 tazama. Tazama ramani ya. Machozi yangu yako mbali kweli bosi. Asante. Mkoje. Bosi unamruhusu nitoe huyu. Fanya kazi yako. Kama mkuu wa idara fanya kazi yako. Ah. Bosi tazama bosi. Manywele toka. Nyama na familia nimeona nitegemea ngoma bosi. Bosi bosi ngani college atanifagia kwa nyoka yako bosi. Niangalie, niangalie bosi. Angalia, niangalie. Bosi niangalie. Mimi hapa, mimi hapa sawa. Mama yangu alishafariki sawa bosi. Niko mwenyewe kwetu bosi tazama bosi. Bosi unachosha. Bosi unaone huruma niko chini na miguu yako. Kipara nakuomba kipara ongea na bosi kipara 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 ongea na bosi kipara usimanye wewe. Bosi. Bosi. Bosi lakini si mshahara umeongezeka pia? Wewe umekula dodo, mshahara umepanda kipara. Huyo mwenzio manywele akwende. Bosi angaye bosi. Mimi hapa ni nani baba bosi?